SMS. Jamaa anasema anaitwa Kennedy Mwambi Otara kutoka Litaine. Alfred Ahori wa Kangemi, kama hawa ni nani? Hawa ni jamaa wameandika SMS kupitia 2106. Jacom Roste Kabiro. Naitwa Brett Kipchumba, nikiwa county ya Nakuru. Nakuru kuna wakati ilikuwa inasemekana ndio hotbed of politics. Kulikuwa na wanasiasa miaka ile wanaongozwa na Kiheka Kimani. Watu wa Nakuru mnajua hii mtu. Mwingine alikuwa anaitwa Maina Kamangara. Wamaya Mark Mwithaga. Watu wa Nakuru hawajui sana sana kizazi hiki akijui. Koigi wa Wamwere, hiyo ni group. Nakuru. Ile hiyo ya town hivi. Maya sana bwana. Hotbed of politics. Asa ili poa kabisa kabisa. Mimi naitwa kama mwenye jina kubwa JK mwenyewe. Hadi takapofika saa 6 kamili leo ikiwa ni marathon. Proje zetu, kuna jamaa hapa, wacha sasa niangalie nazo tweets. Jamaa wanasema namna gani? Okay, Nyata is innocent. Come on. Thank you. Wanjala George. Kip Koech, Kipruto, Patrick GK. Kuna mwingine hapa jamaa anasema anaitwa nani? Eric Sikoa, Mlima Elgon, Gotea mke wangu, Brenda, Ben Kisembe, Ezekiel Elkana na Kalulu wa Kaberwa. Brenda, ikiwa ulikuwa na mipango ya kutoroka, unajua mibibi huwa wakati mwingine wanasema wanataka kutoroka kidogo wapumue. Ati apumue kabisa, ma stress ipungue alafu atarudi. Brenda, ikiwa ulikuwa umepanga kutoroka kwa hili Giselle inaitwa Eric Sikoa, nitatoa utafiti mwingine nimefanya juzi na mibibi musikize kwa makini sana. Kuna ule utafiti nilikuwa nimefanya kitambo kidogo halafu nikauleta hapa tukazungumza na nyinyi. Sasa ule utafiti nimefanya juzi sana unaonyesha ule wa kwanza hakuna kitu ambao nilikuwa nimesema. Kwa hivyo akina Brenda na mibibi ingine ambayo labda mmepanga kwenza kwenda kupumua kwenu nyumbani kule umetoka, ufikirie mara mbili, think twice before you go. Wewe mtasikia hii utafiti mwana mtaanguka. Hii mibibi ambayo inasema ati wamesumbuana sana na mzee, kwa hivyo mimi nataka kwanza kumuacha kidogo aweze kujitafuta mwenyewe, aweze kuona vizu kabisa kabisa kwamba labda ni yeye ako na makosa. Mimi kwanza narudi kwetu nipumue pumue kidogo alafu ili ma stress ianguke ishuke alafu nitarudi. Utafiti mpya ni wa kushtusha, hata nitapelekea serikali ichapishe, sitalipisha wao kitu. Utafiti wangu independent research ya kama umunywa. Hii porojo ilikuja kusaidia dunia hii bwana. Haya, kupata sikiza tune ya Shosh, unapiga *811*276#, *811*276#, utakuwa nayo katika simu yako. Takuelezea mengi sana usiku wa leo. Kuna mengine ambayo ni kuhusiana na chuo cha Sensei Institute of Technology, na ambao sasa wameanza idara mpya ya ualimu. Unaenda kujifunza ualimu huko. Sio yale ambao tuko tunazungumza, driving, plant operator, building technology, yote yako, lakini sasa wameongeza mafunzo mengine. Nitakueleza mengi sana kuhusiana na haya. Haya, sasa umemaliza mjengo, ukiwa pale yuko